Hizi ndoa zina mambo mengi. Usije ukamuona babu na bibi wameishi muda mrefu hadi wakapata wajukuu, vitukuu na vilimbwende. Wewe bwana wewe, uliza maisha walioishi wakupe story. Kuna jamaa mmoja aliamua kupumzika siku ya weekend, relax akili ikae sawa, atulie nyumbani. Kachukua kiti, kakaa nje uwanjani, anasoma garazeti. Ghafla alistuka, amepigwa na flampen ya uso. Kuja kwa maki, ni mkewe ndiye aliyempiga. Kamuuliza, "Waifu, nini tatizo?" Mkewe akamjibu, "Wakati najiandaa kufua jinsi lako, nimeona kikaratasi kimeandikwa Nancy. Hivi unaweza ukaniambia huyo Nancy ni nani?" Mjomba akajing'atang'ata pale. Unajua wanaume kwa kuchepuka. "Oh, waifu, unajua wiki iliyopita tulienda kwenye michezo ya farasi. Hivyo farasi wangu mimi alikuwa anaitwa Nancy, ndo kujisahau nikaondoka na kikaratasi, huyo Nancy ni farasi." Waifu akamwambia, "Samahani mume wangu." Haya bwana, kesho yake jamaa ikabidi asiende tena kazini, avumilie maumivu ya kupigwa na flampen. Amekaa sebleni anakunywa chai, ghafla tena alishtuka imetua flampen ya uso, akajimwagia na maziwa ya moto. Kamuuliza, "Nini tena kulikoni waifu? Utakuja kuniua? Nini tatizo?" Waifu akamwambia, "Farasi wako amepiga simu." Imeisha hiyo.